Mwongozo wa kujifunza Biblia hii ikiwa ni Novemba 3 siku ya Jumapili. Mada inasema unyenyekevu wa nafsi. Yohana Mbatizaji ashuhudia tena. Somo la pili lilielekeza jinsi ushuhuda wa Yohana Mbatizaji ulivyowaleta wanafunzi wa kwanza, Andrea na Yohana, Petro, Filipo na Nathanaeli kwa Bwana Yesu. Mtu angetarajia kwamba Yohana Mbatizaji baada ya kutoa ushuhuda wake angetokomea asionekane kwenye matukio. Lakini anaonekana tena mara kadhaa katika Injili ya Yohana. Soma Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya 3:25-36. Je, Yohana Mbatizaji anajilinganishaje yeye mwenyewe na Bwana Yesu? Mzozo ulitokea kati ya wanafunzi wa Yohana Mbatizaji na Myahudi ambaye hakutajwa jina uliohusu utakaso. Inawezekana kabisa ukihusu swali juu ya ufanisi wa ubatizo. Linganisha na Marko Mtakatifu sura ya 1:4-5. Cha kufurahisha, wakati wanafunzi wake wanakuja kwa Yohana, bila shaka ili kujibu swali hilo, wanaleta swala la Yesu wakisema, anabatiza na watu wote wanamwendea. Yohana Mtakatifu sura ya 3:26. Si vigumu kuelewa kile hasa kinachotokea hapo. Wana wivu juu ya Yesu, wivu kwa ajili ya Bwana wao na wivu kwa ajili yao wenyewe pia. Ingekuwa rahisi sana kwa Yohana kujiingiza katika wivu huo, lakini yeye hafanyi hivyo kwa sababu anajua utume wake. Badala yake akawaelekeza watu kwake kuwa shahidi kwa ajili yake. Yohana sura ya 1:6-8. Kwa kutumia kielelezo cha arusi, anajiita rafiki wa bwana arusi na Bwana Yesu kama bwana arusi. Bibi arusi wakiwa ni watu wa Mungu. Linganisha na Hosea sura ya 2:16-23 na Isaya 62:1-5. Kisha katika maneno yanayoonesha ukuu wa ukweli wa Yohana, anasema yeye hana budi kuzidi bali mimi kupungua. Yohana Mtakatifu sura ya 3:30. Yohana sura ya 3:31-36 inaendeleza ulinganisho kati ya Yesu na Yohana, akionyesha ukuu wa Masihi kuliko mtangulizi wake. Yohana anapotoa ushuhuda unaoelekeza kwa Yesu, wazo la shahidi linasisitizwa tena. Wale wanaopokea ushuhuda huo na kumwamini Yesu wana uzima wa milele. Wale wasiompokea wanabaki chini ya ghadhabu ya Mungu. Hivyo ndivyo andiko lisemavyo. Mungu anaupenda ulimwengu na alimtuma mwanawe kuukomboa ulimwengu. Yohana Mtakatifu sura ya 3:16-17. Lakini wale wanaokataa zawadi waliopewa, itawapasa wapate adhabu kwa sababu ya dhambi zao, mauti ya milele. Tunawezaje kujifunza somo la unyenyekevu mbele za wote, Mungu na watu? Tunaweza kujifunza nini kutokana na mfano wa Yohana hapa kuhusu unyenyekevu wa nafsi? Hii ni Novemba 3 na mada yasema unyenyekevu wa nafsi. Yohana Mbatizaji ashuhudia tena. Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo imekuwa nasi sasa na hata milele. Amina.